Unison Sacco inawatakia wanachama wake wote wiki njema iliyojaa furaha ya Customer Service Week. Wiki hii tunawasherehekea kwani bila nyenye sako yetu haingesimama kamwe. Bidii na kujitolea kwenu kwa hali na mali imehakikisha sako yetu inaendelea kuwa thabiti na yenye kusifika nchini kote. Tunapotazama nyuma kwenye safari ambayo tumechukua pamoja, tunakumbushwa mifano mengi ya mafanikio kwa kupitia ushirikiano wetu. Ndoto zenu hututia moyo kufanya vyema zaidi kila siku. Tunaapa ya kwamba tutaendelea kuwapa huduma bora zaidi na tena za kipekee ili muweze kutimiza ndoto zenu. Unison Sacco ipo hapa kuwasaidia kwa kila njia iwezekanavyo, kuhakikisha kwamba njia zenu za kifedha ni laini na shwari. Asante kwa kuchagua Unison Sacco kama mshirika wako wa kifedha. Tunawatakia wiki njema ya Customer Service Week iliyojaa furaha na mafanikio. Unison Sacco, always there for you.